kulipa. Yaani kila kitu. Ina maana ataenjoy. Kama huyo hapo sasa ataishi maisha mazuri. Sasa kilichokuja kutokea. Kilichokuja kutokea. Yeye amekuja. Sasa akamwambia sasa mimi nitakutumia nini? Nitakutumia hiyo fea ukuje. Yeye sasa alimwambia atamtumia fea. Kesi kilichotokea. Yule mtu ni ajui huko. Hakuna chochote ambacho alikuwa anajua. Sasa alipokuja akafika Tanzania. Sasa alipofika Tanzania hakuwa yani hakuwa anajua vizuri ni wapi aelekezwe kwa sababu hakuwa anajua. Anasema anaenda Burundi lakini hajui ni wapi sasa serikali inaenda. Sasa mimi ndio alipofika hapa kuna ziwa linaitwa Victoria. Hapa kuna ziwa ukitoka Mwanza kuna ziwa linaitwa Victoria. Unapanda sasa yeye alipanda sasa ndio kukaenda hivyo. Yeye sasa alichofanya wakati huo ile meli wakatamepanda meli. Wakatamepanda meli. Yeye akaacha viatu wapi? Akaacha viatu wapi? Kwanza ni sahau. Unajua mimi ni mcheza filamu. Yeye alikuwa anataka nini kama ana viatu? Hiyo story. Hiyo story mwanaenda kanisa. I'm going to go to the house. Mimi nilikuwa na simu. Nilikuwa na simu yangu. Mimi mambo ya simu imetoka wapi? Alafu simu yangu jamani niweka wapi? Unajua simu yangu ilikuwa ya bei kali. Aya. Kama nilikuwa na simu, yani nimekuja na simu, ndio sasa unajua pale nafanya kazi huwa anachafuta kwenye simu. Sasa simu yangu ilikuwa nataka niandike hiyo story kwa sababu mimi ni mcheza filamu. Ndio sasa hiyo. Na hiyo ni sawa sasa hivi hapa. Hakuna mwenye amekuja hapa. Hapana, atulia baika. Ngoa ape. Simesha ukweli simu. Simesha ukweli. Mimi ndio hivi wewe una. Niyo. Sio hii. Sasa hii pale. Maji mwenyewe ni ya 2000. Yako ya baika. Yaka. Ni. Yako ni ya baika. Mimi nilikuwa na simu. Hakuna mwenye amechukua simu yangu. Hakuna. Hata wewe utu. Hata tuendelee sikio. Wewe, mimi sijachukua simu. Na wewe, banana nani? Simu nimechukua nini? Nakaa kuchukua simu. Nimechukua simu. Hello. Unasema sio ya. Sema una simu bana. Ndio. Kama vile ndio mali. Hauna simu. Sasa nini? Au ameuza. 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 Eh? Ama dia anatuenjoy hapo. Unaweza mbele. Muizi kwanza wewe. Nini? Sasa ngojeni. Mbona sema tulikuwa na simu mmeja huko meza? Mimi sasa pengine mtanisamehe. Kwa sababu sijajua sasa simu yangu imeenda wapi. Lazima nije nikuone na simu toka uje hapa babani nini? Sasa ngoja. Anyway. Sasa ndio hivyo. Isiwe kesi. Unajua mimi sasa vitu kama hizo huwa hayo nimeyazoea. Mimi nitafanya hivi. Wala msiwe na wasiwasi. Mimi sasa niko na staili yangu wanafanyanga. Yaani mimi nilienda huko Nairobi juzi tu. Nikaitwa simu kama hivyo. Nilipoibiwa simu kama hivyo. Nilifanya nini? Nilifanya kitu. Nilifanya kitu. Simu mbona ilipatikana tu haraka sana? Ngoja niwaonyeshe. Nitafanya tu. Fanya basi. Sasa hivi tu. Nisubiri. Fanya. Na mwenye amechukua simu lazima tajulikane. Fanya. Hiyo simu sasa hivi lazima nipate simu. Ngoja nikuonyeshe. Hamnijui nini. Mimi Kwa hiyo nasema wewe. Wewe umechukua simu. Yaani ndio mlango hivi anaibia simu. Yaani wewe ni mwizi. Wewe una hiyo. Msinipige. Mwizi. Hivi jamani. Si kwa na wengine wa kufanya. Jamani kumbe wewe kumbe wewe. Mama. Mlango hivi. Mama ni mlango hivi.
mama hapa ndio hapa mama hapa ndio amekutuma kuiba simu nyumba. Sasa sikilizeni, mumeona sasa anakuja kuiba wewe simu. Sasa ona simu imebainika kwa uzi. Tunaona sasa. Jamani wacha niwaambie kitu. Mwambie si kwa na ubaya. Kumbe mwizi huwezi kumjua kwa mavazi. Huwezi kumjua kwa mtazamo. Hebu ona mlembo kama huyu anaona kama hiyo ni mwizi. Mama tuone. Mama. Usinipige. Mama tuone. Umeshikwa. Mtu kama huyu unaiba simu. Wewe mlembo hivyo. Yaani ona ana hata hivyo. Anaiba simu. Mlembo hivyo. Mimi bwana nikafikiri nishangaza. Mimi nikafikiri mwingine pengine kama huyu au huyu au huyu. Kumbe wewe hata sikuwa na wazia huyu. Sikuwa jaangalia watu kwa mavazi. Umetuaibisha mama. Kumbe ni hivyo. Wasikuwa wajaangalia watu kwa mavazi. Samen, samen. Mrembo kama wewe. Usiniguse niachie bana. Wasikuwa wajaangalia watu kwa mavazi. Kumbe watu ni wakora hivi. Mrembo mengara hivyo. Umeona? Mumeona jamani. Kumbe ni hivyo. Unajua hebu niachie bana usiniguse. Ni kwa tatu. Unataka kuiba hata hata hata. Una hata ndaomba. Tumemwona ameshikwa. Ameshikwa, ameshikwa. Ni wapi? Alafu sikiliza niwaambie kitu. Hawa watu sio wazuri. Wanakuanga na style moja deadly sana. Unawaona hivi wameketi lakini kwa sababu wanajua kabisa wamejipodoa ni walembo. Hakuna mwenye tawazia. Kwa mfano kama hivi, ningeweza kuchukua huyu ama huyu ndiye ameniibia. Hata uwezi jua huyo ndiye anaanza kupatikana. Uwezi jua. Mimi ningeenda. Samee basi. Bana jifanye mtu mzuri. Tena ni mwizi. Kala jifanya. Kana jifanya na kitu. Sasa mimi niulize. Ulikuwa unataka kufanya nini hiyo nyenye ulisema ulifanya huko Nairobi juzi venye ulibiwa simu? Ulifanya nini? Huko? Huko mbona simu ilipatikana? Ulifanyaje? Ilipatikana. Mimi nina style deadly sana. Sasa situambie ulifanyaje? Hamwezi jua. Sasa ile kitu nilifanya. Yeye amenijua. Amenijua vizuri mimi. Ulifanyaje? Lakini huyu amenikasirisha. Ulifanyaje? Kwanza tatue ulifanyaje. Chenye nilifanya. Nitakuta dawa yake. Ngoja. Chenye nilifanya nilienda unaona pale audio. Ukishuka matatu mara moja. Nikakuta. Sasa mimi ndio nilikuwa nimekaa pale kwa mlango. Sasa nimekuwa kwanza kutoka. Chenye kilifanyika si nikakuta nilipofika nje sasa nipigie mtu ananikosea pale kwa sababu najua pale msongamano wa watu nini na nini. Huwezi juu unaenda wapi? Hapo mimi mwenyewe sikuwa mwenyeji huko tao. Nikakuta kila kitu. Nikarudi ndani kuuliza watu kwa nini mimi simu yangu bwana sioni. Umechukua? Hatujachukua. Umechukua simu? Hatujachukua. Unajua nilirudi na simu. Nifanya nini? Na nilikuwa nataka nifanye hivyo. Sasa hivi. Sasa hivi. Nilifanya nini unajua? Nilienda dukani nikachomoa pesa zangu nikanunua simu. Nini? Nini? Nini?